Kete News Kisumu. Jaji Mkuu Martha Koome amelalama kuwa ucheleweshwaji wa marupurupu ya majaji kwa kipindi cha miezi sita sasa unaendelea kuathiri pakubwa huduma za mahakama hapa nchini. Akihutubia kongamano la majaji wa mahakama kuu kote nchini jijini Mombasa, Jaji Koome amewataka wahusika kuhakikisha suala hilo la marupurupu limeshughulikiwa haraka. Koome pia amekiri ujenzi mbaya wa majengo ama mijengo mipya ya mahakama hapa nchini. Akizungumza katika mjengo mpya wa mahakama Mombasa, jaji huyo mkuu amesema kuwa mkandarasi wa jengo hilo lililoonyesha nyufa kadhaa hata kabla ya kukamilika ashakimbilia mafichoni. Kongamano hilo limeanza rasmi hii leo na litakamilika siku ya Jumamosi. Should be delivered on time. It is very unfortunate, for example, to find that a judgment which was reserved in 2012 is delivered in 2022. That problem has been identified countrywide. We need infrastructure, buildings that can support the delivery of justice to the people. We have not been able to launch that building or open it officially because it has been found to have structural defects. Kwa mara nyingine, serikali imetoa hakikisho kwamba shule zitapokea mgao wa fedha.